Hapo bridge tunaelezwa kwamba iligonga mama moja na kijana moja, ndiye kapita ikiwe na hood, na kufika hapo mbele ya stage ya Guardian ama hapo East Coach, ndio iliweza kugonga trailer ambayo ilikuwa na mchanga, na hiyo ikaanguka. This is a lorry ambayo ni tipa, ilikuwa imebeba mchele. So hapo miili ya watu saba imekimbizwa Migori mochari, na watu tatu walikuwa critical condition, walikimbizwa referral Migori referral hospital. Gari ilikuwa imekosa brake na ilikuwa na mbio kweli kweli, imekuja kufika bridge huko, imestua watu, ambapo watu wawili walianguka kwa maji, imetokeshea hapo ikakuja paka kwa stage. Sasa imeanza kufagia watu kwa stage, ikifanya nini? Ikielekea. Lakini hii gari imeleta accident sana. Tulisikia tu kama accident inafanyika nchi zingine, lakini leo nimeona na macho. Naomba tu watu wa serikali, magari nasimama kwa parking, nasimama kando ya barabara, jaribu kutolewa barabara ya baki wasi. Hii matendo imefanyika hapa leo ni matendo ya ajabu sana. Serikali hii iweke polisi ama watu ambao wanaweza wakathibiti magari ili zisisimame ovyo ovyo njiani.